imenileta kwa hii sherehe, ni sherehe ya mwisho ya Uhuru Kenyatta. So nimekuja celebrate na yeye, at least kile kitu imenifurahisha kwa speech yake ni miundo msingi ambayo amefanya, kama kuna expressway, hiyo ndio nakuja kusherehekea. Kile kitu imenifurahisha kuhusu president, ameongea sana kuhusu wamama. Na wamama ni wakati wetu, tuamke, tufanyie serikali kazi. Ningeomba tu wa Kenya, saini mzimu ya siasa, na tukipiga kura, tusikue na mambo na furuko. Kwanza mafijana, waje furuko, huku na huku nini, saini mambo ni mabaya. Tupigie president mwenye tutapita, mwenye atapita ndiye atakuwa president wetu. Siku ya leo nimefurahia sana juu nimesikia mawaida ya rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta. Kama hata anastaafu, lakini amekwambia upande wa corruption ana akiwacha ata, mwenye atakuja atengeneze maneno ya corruption. And then kitu ya pili yenye ameongelea ya ujenzi wa barabara, amesindua barabara zetu, uchumi wa barabara Kenya nini, Kenya Railways pia ameiongelea, na tunafurahia sana kwa hiyo maneno yenye amefanya yale mazuri, na tunasema asante sana. Leo ilikuwa lazima nifike kwa hii sherehe kwa sababu ndio ilikuwa sherehe ya mwisho kwa rais wetu akiwa mamlakani. Alafu pia nilitaka kusikia kama kuna mambo mapya wametutengea kama wa Kenya, sana sana kama hiyo mambo ya gharama ya maisha na pia mwelekeo wa kisiasa, lakini hakuongelelea. Na tunaonyesha umoja yani wa Kenya. Hiyo sasa ndio tunataka, na lakini kitu ya maana, watu wapendane, watu waishi na amani. Hiyo ndio kitu tunataka kwa inji. Hatutaki mambo ya vita. Bora tu amani tu, peace ndio inatakana tu kwa inji. Amen, nashukuru viongozi wameonyesha umoja yani. Na hiyo ndio kitu tulikuwa tunatarajia. Hakukuwa na siasa, lakini umoja ndio tulikuwa tunataka. Na imekuwa sawa hiyo. Mheshimiwa ameongea vizuri sana, na tunaomba amani wakati huu wa election, Kenya yetu ikapate kuendelea mbele. Wamama wapate kuinuka, nimesikia wamesema hivyo. Vijana wainuke, vijana pia wapate kuinuka ili maisha yakapate kudumu katika nchi yetu. Mheshimiwa, naomba rais kwamba akaangalie watu wa chini, wanaumia, mafuta iko juu, sukari iko juu, machani iko juu, ili wapate kuwezesha kupungusie hiyo, Wakenya wa chini wapate kuimanika. Ni